Ruto, pereka Machogu nyumbani, na kama ya amequalify kukua, tutamungawa meno. Watu yenu si mahali ya kutumika vibaya na mtu. Mheshimiwa William Ruto, Commander in Chief, Rais wa Omwa tano, ndugu wa Yesu Kristo. Anakula mwili wa Yesu. Najua tu unakula mwili wa Yesu Kristo na unakunywa damu ya Yesu. Mr. Rais, pereka Machogu nyumbani. Kama ni rafiki yako, rafiki yenu muweke pereka out. Sio kwetu kama wananchi. La sivyo, tutamungawa meno. Watu yenu si mahali ya kutumika vibaya na mtu. Mwenyeji lewi itakuwaje shule moja inapata maximum? Kwani sisi ni wajinga? Tafadhali William Ruto, pereka Machogu nyumbani, na kama ya amequalify kukua minister wa education, wacha kuwa minister ya watoto wako tafadhali, bwana president, lakini sio wa Kenya. Kama lazima mukikue, kama lazima mukisia kuwe, kuna wakisi wengi wamequalify na wamesoma, si mzee akiongea kisungu na fikiria na kanyaga na gambu. My friend, hii Kenya sio ya mapolitician. Mtu kama wakisi walimkataa upande wa governor, unatuletea reject ya UDA, atakuwa minister of education. Nonsense. Hata kiliaka futi rada. Watoto wamefail max lessons ule moja. Unataka kutuambia nini? Pea Wilson sio rada, kama anaweza ni mkale nyingine sita tutapinga. Lakini tupee mtu ambaye amequalify kukua minister of education. Mbona mtuletea reject na takataka ya binadamu bwana? Toa Machogu apeleke kwake. Kama ni uhusiano, weka kuwe medi ya kuosha vyombo straight out, lakini sio mambo ya elimu. Si kwetu. Maisha ya watoto wetu ni muhimu. Elimu ni kitu muhimu kwa mtoto wangu. Huwezi kuniletea reject ambayo watu wamekataa, unaletea kwa kuwe minister. Minister wa umbwa. Angalia, watoto wamefail. Takataka. Certificate imekuwa kama takataka Kenya. Takataka. Wewe una mimi kama sasa nalipa pesa, mtoto wangu hakuna kitu anafanya. Hatuwezi kubali. Hizo ni kumbafu na jinga na kiritimba. Pereka Machogu nyumbani, na kama ni rafiki yako Mr. Rice, weka yeye aushe vyombo straight house. Mama education tuletie mtu mwingine. Kama ni lazima mukisi, kuna wakisi tuletie mchague mukisi mwingine tuletie. Samu Ngeri alikuwa minister wa education. Hapo anafanya kitu kumbafu na jinga ambao Machogu anatufanyia hapa Kenya. Hata Matianga alikuwa. Ukumbafu kama hiyo tu kwa tunaona jinga na kiritimba hizo ya chama cha UDA. Ya mwisho. Mheshimiwa vijana. Nafikiri vijana mko hapa. Mko. Mheshimiwa vijana. Mko. 2027 lazima uchukue nafasi yako kwa mbunge wako. Na kwa governor wako, MCA na minister. Watatuua 2027, wapenda waspenda. Wamekula ya kutosha. Hatuwezi kubali sisi ni wachemsha ngoma. Lakini wanasema viongozi ni wa kesho. Kesho yetu imeanza leo hadi till 2027. Wewe kama kijana simama. Tafuta haki yako, dai haki yako kwa mbunge ambaye amechaguliwa na mheshimiwa na governor ni MCA na minister. Akikataa, vunja nyumba yake, chukua mali yako. Wale wakora wanabidia. CDF hawatoi ya kutosha. Barabara alipo. Chochote hawatendi. Na bado wanalipo sijui sitting allowance na takataka mingi wanasafiri. Benchmarking wanasijui wanamark nini. Vijana 2027 musimame mtafute vyeo. Mimi nakuwa mbunge 2027. Mimi kwetu nasimama mbunge. Umepita. Lazima tujipange kama vijana. Lazima tujipange. Au wanatuchezea. Na kujipanga si kupewa. Ballot box inalala peke yake bila kura moja. Nitajua vile nitajaza. Mimi unipee CS. Najua vile nitajaza. CS. So ya watu wenye kaji. Tafadhali nyakati constituency. Kuna mtu ambaye anastahili kukua mbunge. Anaitwa Trevor Ombija. Hao ni vijana. Trevor Ombija ametosha kukua mbunge wa nyakati constituency. Na tutamuleta. Mimi nitasimama. Girigiri atasimama. Nicholas Juma atasimama na kila mtu hadi Nuru Kanga anasimama hivi. Utasimama. Nuru. Mahali imefika sisi kama vijana tudai haki yetu. Mtoto wa shule. Riposa nimesema ya kwamba Nyaka constituency Trevor Ombija anasimama kama mbunge 2027. Mjukuu wa Bunduki kijana Uhuru Kenyatta anasimama mbunge 2027. Omos Wanawa anasimama mbunge
Mheshimiwa Spika Arub ameajiri kijana wa hii bunge. Ni director kwa hiyo ofisi ya Spika. Lazima tujifiche na tuchanganue mahali swala ya siasa zetu weka. Nimeanza kuvaa kama MP. Lazima ujue ni nini unataka. Lazima ujue ni nini unataka. Lazima ujue ni nini unataka kama kijana. Time imefika sisi kama vijana tusimame imara ya kwamba tuchukue nafasi yetu. Lazima tuchukue nafasi yetu kama vijana. Mbija usiogope. Mbija wewe utakuwa mbunge nyakati. Hata wapende wasipende utakuwa mbunge wa nyakati. Na Mungu awabariki. Asante.